Bwana Yesu asifiwe. Habari za mchana. Tunamshukuru Mungu wetu wa mbinguni mchana wa leo kwa namna pekee ambayo ameendelea kutuhifadhi, ameendelea kutulinda, ameendelea kutupatia mahitaji yetu. Jina lake litukuzwe sana. Yaani nashukuru sana walimu wetu ambao wamekuwa wakijibidisha kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata mafunzo. Yawezekana wengine hawajazoea mazingira haya ya kuwepo hapa kwa katika maisha yao, lakini hivi ambavyo tunafanya ndivyo ambavyo Mungu anatamani tuweze kufanya katika hatua zetu zote za maisha ya ujana au katika idara yetu hii ya vijana. Kwa hiyo rafiki, ni kupongeze wewe ambaye unaendelea kutufuatilia katika maeneo mbalimbali, katika viwanja hivi, kutoka katika viwanja hivi vya kanisa la Waadventista wa Sabato Mvugwe hapa wilayani Kasulu. Tunaendelea na mafunzo ya kambi la vijana katika conference yetu hii chini ya kanda ndogo ya Kitanga, na Bwana ameendelea kujifunua katika maisha yetu tangu tulipoanza vipindi vyetu katika siku ya Jumapili, na Bwana ameendelea kuonekana, na leo tunaendelea kusikia sauti ya Bwana ikinena kila siku. Na kama ambavyo tumekuwa na moto wetu katika kambi hili, namna ambavyo tunatamani tutembee na imani ya Yesu, na ndio maana tumeimba wimbo wetu mkuu nambali 35 juu ya habari ya kukombolewa. Hiyo ni habari nzuri tena yenye raha, yenye furaha, kwa sababu tumeamua kutembea na Yesu. Na mchana wa leo, rafiki yangu unanisikiliza kutokea mbali katika eneo hili, leo tena tunatamani kusikia sauti ya Bwana. Na sauti ya Bwana mchana wa leo inasema tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Mwambie jirani yako, tembea na Yesu. Adventurer, mwambie rafiki yako, tembea na Yesu. Pathfinder, mwambie rafiki yako, tembea na Yesu. Ya huo ni moto wetu ambao tunatamani baada ya makambi haya tutembee na Yesu. Kama ambavyo nimesema, somo la mchana wa leo linasema tembea na Yesu. Na kabla hatujaendelea, tuweze kufumba macho na kuomba. Mungu mtakatifu, mchana wa leo tunakuita tena uweze kuwa nasi, tufunulie sura yako, tuione katika mioyo yetu. Neno la leo lifae kuitwa tena watoto wako katika vitabu vyako vya mbinguni. Mbariki kijana aliyoko hapa, mbariki kijana aliyoko mbali anayesikiliza sauti hii. Bariki baba, bariki mama, bariki familia ambayo itasikia sauti hii. Iguse kwa mkono wako wa pekee. Neno la leo lifae kutuandaa kwa ajili ya uzima wako wa milele. Ninaomba katika jina la Yesu. Amina. Rafiki zangu, katika masaa haya, katika maisha ya aina yoyote, iwe ni maisha katika ngazi ya ujana, iwe ni maisha katika ngazi ya familia, iwe ni maisha katika ngazi ya utu uzima, rafiki yangu, aina yoyote ya maisha yana adui wake, yana adui wake. Kwa mfano, maisha ya wadudu muda wote wanapambana na ndege ambao wanaweza kuangamiza wadudu hao. Hata ndege nao wako salama sana kupambana na wanyama ambao wanaweza kudhuru maisha yao. Hata wanyama pia
nao si kwamba wako salama sana, nao pia upambana ili waweze kuwa salama dhidi ya maadui zao kama simba na wengineo. Lakini si hivyo tu, hata mwanadamu naye hayuko salama. Magonjwa yapo ambayo yanaweza kudhuru afya au maisha yake, naye mwanadamu naye upambana kuhakikisha ya kwamba anajiweka katika mazingira mazuri. Hivyo rafiki, kijana ulioko hapa, kila ngazi ya ukuaji wa mwanadamu ina changamoto zake. Kila masomo ambayo unasoma nayo pia yana changamoto zake. Hata maisha ya mwanadamu tangu mwanzo nayo pia yamekutana na changamoto kubwa baada ya dhambi au mwanadamu kuingia dhambini. Na mwanadamu huyu amekuwa na adui wa kwanza kabisa. Licha kwamba kuna maadui wengine, lakini baba wa maadui wote ni shetani, ambaye alianzisha dhambi, Kwa hiyo dhambi ni matokeo ya adui wa kwanza katika maisha ya mwanadamu, ambaye anaitwa shetani. Na Mtume Yohana ameeleza zaidi ya mara 9. Juu ya dhambi, kwa kuonesha sio kitu cha muhimu katika maisha. Rafiki yangu kijana unanisikiliza hapa, Adventure, Pathfinder, Ambassadors na YA, na viongozi au walimu wetu, Master Guides, tutambue ya kwamba dhambi katika maisha yetu sio kitu cha muhimu, Na Biblia inasema hivi kupitia kitabu cha Waraka wa Kwanza wa Yohana, ile sura ya kwanza, ile aya 6, neno la Bwana nasema, tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatufanyi iliyo kweli. Lakini ile aya 8 ya kitabu hicho hicho anasema, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe. Ikiwa mimi nitasema sijatenda dhambi, nitakuwa najidanganya mwenyewe. Lakini ile aya 10 neno la Bwana linasema, tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu. Mungu anasema kupitia kile kitabu cha Warumi ile sura ya 3 na ile aya 23 ya kwamba wote wamepungukiwa na utukufu wa Bwana, na wanadamu mshahara wake wa dhambi ni mauti. Na ikiwa tutasema sisi vijana ya kwamba hatuna dhambi ndani yetu, tutakuwa tumesema uongo na neno la Mungu halitakuwa ndani yetu. Swali ni hili, rafiki yangu kijana, wewe mama unanisikiliza, wewe baba unanisikiliza katika maeneo mbalimbali, swali la msingi ni hili: dhambi ni nini? Ndio swali la msingi ambalo tunapaswa tuweze kulielewa mchana wa leo. Dhambi sio kitu, si tu kukosa utii wa Mungu, kama ambavyo tumekuwa tukifahamu ya kwamba dhambi ni uvunjivu wa sheria ya Bwana. Si tu kukosa utii kwa Mungu, bali pia ni uasi wa ndani na matamanio maovu. Dhambi, rafiki yangu kijana unanisikiliza, sio tu kukosa utii kwa Mungu, si tu kukosa utii kwa wazazi wako, si tu kuonyesha adabu mbaya kwa wazazi wako, bali dhambi ni uasi wa ndani. Nataka nikwambie rafiki yangu unanisikiliza, yawezekana usimpige mama yako, yawezekana usimwonyeshe adabu mbaya mwalimu wako au jirani yako au rafiki yako, lakini ndani ya moyo wako umeweka uchungu mwingi kwa ajili ya rafiki yako.
Yawezekana usimpige dada yako au kaka yako au usimuue au usimtamkie maneno mabaya, lakini ndani ya moyo wako tayari umeshatukana, tayari umeshamwambia huyu mtu hafai, si kitu, hana msaada kwangu, rafiki yangu. Hayo pia ni sehemu ya dhambi kwa mujibu wa Yohana. Dhambi si tu kukosa utii kwa Mungu, bali pia ni uasi wa ndani na matamanio maovu. Kitabu kile cha Waraka wa Kwanza ile sura ya 2 na ile aya 16, neno la Bwana linasema, maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Rafiki yangu, naomba nirudie maneno haya. Kwa maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Mambo haya yamekuwa yakituangusha sana sisi vijana, kwa kutamani kutembea na kile ambacho dunia inataka. Kutamani, rafiki yangu amefanya hivi, nami pia natamani nifanye hivi, kutamani mambo ya dunia. Vijana wanaokuwa katika karne ya 21 wamekuwa wakitamani kuwa mashoga, wamekuwa wakitamani kuona wao kwa wao, wamekuwa wakitamani kufanya kila ambacho wengine wanafanya, wamekuwa wakitamani kujibadili jinsia zao. Kijana wa kiume anatamani kubadili jinsia yake au jinsia ya kike. Kijana wa kike anatamani kubadili jinsia au kijinsia ya kiume. Mtu mmoja pale Kenya tulipokuwa kwa makambi akaeleza ya kwamba nina rafiki ambaye yeye hatamani sana kuwa mwana wa kike. Hatamani, anatamani kuwa mwanamume. Anatamani na maisha yake yote ambayo amekuwa akiyafanya, amekuwa ameyafanya kama mwanamume, licha kwamba yeye ni mwanamke. Vijana wanakuwa wakitamani mambo ya dunia ambayo ni machukizo mbele za Bwana. Rafiki yangu kijana, unanisikiliza mchana wa leo, kubali kusikia, kubali kutembea, kubali kujithamini, kubali kumuona Mungu ni kimbilio lako, kwa sababu yeye ndiye ambaye amekuumba, yeye ndiye ambaye anajua thamani yako, yeye ndiye ambaye anafahamu mianzo na mwisho. Usiache kufanya kile ambacho anataka kwa sababu tu ya rafiki, kwa sababu ya dunia. Yohana Mtakatifu amesema hayo yote hayatokani kwa sababu ya Baba, bali yanatokana kwa sababu ya dunia. Na ufalme wa dunia hii ni shetani, kama ambavyo tumekuwa tukijua. Kwa hiyo mambo yote haya yanayotukumba, yanayotufanya tuyumbishwe, yanayotufanya tuhangaike katika dunia hii, ni kwa sababu shetani hatutaki sisi tufae kuitwa watoto wa Bwana. Na ndio maana mchana leo tunasema kila mmoja anapaswa kutembea na Yesu, kuwa na maisha ya Kikristo katika maisha yake. Maisha ambayo inatamani vijana wetu, sisi vijana tuweze kuyaonyesha, ni maisha yanayoakisi, maisha yanayoakisi tabia ya Yesu. Maisha kama ya Yesu ambayo jana niliwaambia, namna ambavyo Yesu alikuwa akiishi akiwa kijana kama wewe, alikuwa ni mtu wa kiroho. Akiwa anaamka asubuhi, anafanya mazoezi, anamshukuru Mungu, anaomba, anafanya ibada kama ambavyo tumekuwa tukifanya ibada katika makambi haya. Asubuhi tukiamka, hatufanyi jambo lolote, tunamtanguliza Mungu, tunamshukuru Mungu. Mungu asante kwa sababu umenipatia uhai, Mungu asante kwa sababu umenijalia. Tunafanya mazoezi, tukimaliza mazoezi
tunapata chakula, tukipata kupata chakula, tunakuja, tunajifunza neno la Bwana. Hivyo ambavyo Yesu alikuwa akifanya katika maisha yake. Na maisha yake hayo ndiyo ambavyo aligusa mamia na maelfu. Paka leo watu wanamsema huyu Yesu. Na ndio maana hata sisi leo tumekuja kumsema huyu Yesu. Ni Yesu wa pekee. Ni Yesu wa pekee. Ni mtu wa ajabu. Maisha ya kiroho ni zaidi ya kuongea kwa mdomo. Nisikize rafiki yangu kijana unanisikiliza. Maisha ya kiroho ni zaidi ya kuongea kwa mdomo. Maisha ya kiroho ni maisha ya matendo ya kile unachoamini katika Yesu. Ninatamani rafiki yangu kijana unanisikiliza hapo, maisha yako yasiwe ni maisha ya kuongea tu. Maisha yako yaonekane katika matendo. Yesu hapendi marafiki ambao wanasema tu kwa maneno au kwa mdomo bila kuonyesha matendo mazuri. Yesu, licha kwamba maneno yake yalikuwa ni matamu sana ya kuvutia, lakini matendo yake yaliwavutia watu wengi. Kila alipokuwa akipita, watu walikuwa wakimfuata na kutamani aseme maneno machache yenye baraka. Kama una rafiki, kama una urafiki na Yesu, maisha yako yataonyesha nuru. Kijana unanisikiliza, ikiwa wewe unatamani kuwa rafiki wa Yesu, hakikisha maisha yako yanaonyesha nuru na matendo ufanane na Bwana Yesu. Asifiwe. Hakikisha rafiki yangu kijana, maisha yako baada ya kutoka hapa, maisha yako yafanane na Yesu mwenyewe. Tabia yako ifanane. Ikiwa ulikuwa na tabia mbaya, ikiwa ulikuwa na kiburi, ikiwa ulikuwa usikilizi wazazi, rafiki yangu, baada ya makambi haya ya mafunzo tunapotoka hapa, basi maisha yako yakaonyeshe tofauti. Maana maisha yakiwa gizani yatapishana na maneno yako. Matendo yako yakiwa ni ya giza, moja kwa moja yatapishana na maneno yako. Katika Agano Jipya linatuita tutembee katika maisha ya Yesu. Agano Jipya linatuita tutembee katika maisha ya Yesu, na kuanza kwa njia ya imani, na baada ya imani kuamini ya kwamba Yesu ni Mwokozi. Maana wokovu wetu ni endelevu. Hivyo Mkristo anapaswa akue katika maisha ya kiroho. Mtoto ni lazima ajifunze kutembea katika nuru na kukwepa vikwazo vitokanavyo na dhambi. Swali la msingi ni hili mchana wa leo. Amosi 3 na ile aya ya 3 anasema, je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Hilo ndio swali la msingi ambalo natamani nikuulize mchana wa leo. Je, wewe unaweza ukatembea na rafiki yako bila kupatana? Unaweza ukatembea na mtu ambaye haumfahamu? Adventure, unaweza ukawa na rafiki ambaye haujakubaliana naye? Unaweza ukawa na jirani ambaye unasema huyu ni jirani kweli, bila kuwa naye na urafiki, bila kukubaliana naye? Swali ni hili. Wewe ambaye unasema mimi ni Mwadventista, mfuasi wa Yesu, je, unaweza ukafanya yote hayo bila kuwa na urafiki na Yesu? Unaweza ukamsema Yesu vizuri katika midomo yako bila kukubaliana naye? Ndio swali la msingi mchana wa leo. Rafiki yako unayemwamini ni nani? Je, rafiki leo ambaye unamwamini sana katika maisha yako, unaweza au ilitokea kwa dharura
Natamani nikwambie habari hii nzuri ya kwamba kijana unanisikiliza, kubali kutembea na Yesu katika maisha yako. Kubali kumfanya Yesu awe rafiki. Maana jina la Yesu lina uzima ndani yake. Kubali rafiki huyo. Unajua wengine wameamua kuambatana na shetani kama rafiki yao. Hata shetani pia ana marafiki. Lakini jina la shetani ndani yake litakupatia mauti. Jina la shetani litakupatia mauti. Lakini jina la Yesu litakupatia uzima wa milele. Nami nikupendekezee mchana wa leo ya kwamba kubali kupata jina la Yesu ambaye ndani yake lina uzima wa milele. Jina la Yesu lina uzima wa milele. Jina la shetani lina mauti ya milele. Lakini jina la Yesu ambalo nimeleta kwenu katika mchana wa leo lina uzima wa milele. Wangapi wanamwambia Bwana, kwa kweli ninatamani nami jina hilo ili niweze kutembea nalo katika maisha yangu yaliyosalia, ili unapokuja mara ya pili, wewe rafiki yangu wa kwanza, niweze kuwa karibu nawe ili tuweze kuishi maisha ya milele, kwa sababu tayari amenikomboa. Tayari ulinikomboa msalabani. Ulinifia msalabani kwa ajili yangu mimi ili niweze kuishi nawe maisha ya milele. Ikiwa ni makusudio yako, kwa nini usisimame tuweze kuomba? Ikiwa unamwambia Bwana, natamani nami niweze kuwa rafiki yako wa kwanza ili niweze kutembea nawe katika maisha yangu ya ujana, ili niweze kutembea nawe katika maisha yangu ya kiroho, ili niweze kutembea nawe katika maisha yangu ya kijamii, ili unapokuja mimi pamoja na rafiki yangu, vijana wenzangu, tuweze kulete uzima milele. Bwana wabariki kwa sababu umeamua kuchagua kutembea na jina la Yesu. Baba wa mbinguni, mchana wa leo watoto wako wadogo kwa wakubwa wamekubali kutembea na jina lenye thamani, jina ambalo lilikomboa ulimwengu, likamweka kila mmoja huru, na ukasema ya kwamba kila mmoja ambaye ataliitia jina hilo, Mungu utampokea na kumpatia uzima. Tafadhali Yesu, tukubali sasa tuwe watoto wako. Tukubali sasa tuwe rafiki yako wa karibu. Tukubali tufae tena kuitwa watoto wako. Mchana wa leo Bwana, vijana hawa ninaendelea kuweka katika mikono yako. Endelea Bwana kuwapatia maarifa, endelea kuwapatia nguvu, endelea kuwapatia uelewa, endelea kuupatia ufahamu, ili wanapokuwa wakikaa hapa, yule Roho wako awezaye kubadilisha maisha yetu, aweze kutubadilisha kila neno lenye nguvu ya wokovu ambao tunalisikia katika mawazo yetu na masikio yetu. Neema yako iwe na kila mmoja wetu, tupate nafasi nyingine ya kusikia na kutafakari neno lako. Nimeomba katika jina la Yesu. Amina. Bwana wa mbinguni awabariki sana. Bwana ni mwema na wakati wote. Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wanasema tuendelee? Wangapi wanasema tuende kula kwanza? Naona wengi wamesema tuendelee. Mchungaji amesema ana somo lingine. Naweza nikamkaribisha sasa. Amesema twende kula kwanza mchungaji. Basi kama kuna kwaya iliyojenda